DJ. Kwanza niwaambie ninyi watu wa Nairobi are our true heroes. Mchipigie makofi jamani. Na kweli mimi nawavulia kofia. Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ile pressure mmeleta mumefanya hadi yule IG Koome akakomesha tear gas. Mbona tear gas leo? Koome amesikia ako anapelekwa ICC Hague. Leo hakudhubutu kuleta tear gas hapa. Siku na amani. Mumeona watu wakipigana kweli? Sasa shida ni ninyi ama ni polisi? Shida ni wananchi ama ni polisi? Wangapi wanasema polisi ndio shida yetu? Basi wewe bwana IG Koome ujitayarishe kwenda kule Uholanzi. You must go and be accountable for all lives lost in Kenya of innocent demonstrators. Kina mama na vijana lazima aende ajibike kule ICC. Mnaunga mkono? Pili, why I say you Nairobi are our heroes, sababu kuna watu wamekuwa wanaonyesha madharau kwa baba. Wanasema ati yule mzee wa vitendawili. Wanasema ati yule mzee mganga. Ile pressure mmeleta, nimeona William Ruto akisema my brother Raila Amolo. Wanasema wanaokudharau siku moja watakusalimia na heshima. Hiyo heshima baba amepewa sababu yenu. It's because of your resilience. It's because of your courage to come out and face this ignoble regime. Na leo tumerudi hapa kusema asante kwenu. Wahenga wanasema eti mwenda tesi na omo marejeo. Hapa ni ndio ngamani yetu hapa Kamkunji. Na tuko hapa siku ya leo, watu wa Nairobi na watu wa Kenya, mjue kuna mambo yanaendelea Kenya yasiyo ya kawaida. Tangu tupa